waliofanya mtihani. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Mkaribishe mchungaji. Tutagawa zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Bwana Yesu. Okay. Tutagawa zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu pale wa mtihani. Tutagawa tena mhudhuriaji wa kwanza. Hiyo nadhani tutaizungumzia baadaye. Upande wa mtihani, naomba nikimtaja mnapiga makofi jamani na vigelegele. Unajua kufanya mtihani aliyotunga mwalimu na ukapata, unatunza, si ndio? Katika mtihani ni fresh. Yaani unaambia nilikuachia tu kwa bahati. Moja. Huyu mshindi wa kwanza, alikuwa apewe Biblia, peni na daftari. Lakini sasa huyu tulishampa Biblia. Kwa hiyo hatutamuongezea tena Biblia, ila tutampa kauntabuku moja. Kauntabuku moja, mwalimu tutamkabidhi mchungaji, mchungaji tutamkabidhi kauntabuku moja, peni moja. Wa pili siku Jumamosi tawakuta, Jumapili hawakosi. Yaani kuna kukosa na anaumwa. Yaani kila siku ya ibada ya yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu atachukua zawadi. Waima. Waima. Penseli na pipi, kwa sababu tukimpa peni huyu anaweza kuandikia peni. Mhudhuriaji wa pili ni Kelen. Kelen ni kwapi? Kelen, Kelen. Kelen. Kila siku. Nani kama wewe Jehova? Naye atapata vivyo hivyo, kwa sababu naye yupo kila siku. Watatu ni atukuzwe. Kuja Jumapili vivyo hivyo. Hata kama akakosa anaumwa. Atapata vivyo hivyo, kwa sababu hawa wote wana yani wako sawa.